Jesse, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media kutoka kwa Bora Radio, usogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami kutoka kwa Bora Register Andrew. Mambo kama hiyo update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia zikatana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zipo na trend hapa Bora Media kwa wakati. Jesse, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegelea ni hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya jamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi, bwana dada wa taifa kutoka Marekani, kwa kujibu baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania, lakini vile vile kuwajibu baadhi ya viongozi wa serikali juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, ya kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana siku ya juzi bwana alimzalilisha rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa juu ya hiki ambacho kinaendelea, kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa na baadhi ya watu hapa nchini Tanzania, kuonekana kwamba kama vile hawakupendezwa juu ya kile ambacho alikifanya mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu rais wetu bwana wa nchi ya Tanzania amekuwa ni mtu ambaye akituheshimisha nchi mbalimbali, amekuwa ni mtu ambaye akitupambania ili tuweze kuwa na amani ya nchi yetu, lakini vile vile tunaendelea kupata mafanikio, tunaendelea kupata miradi mbalimbali kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa yeye amekuwa nani katika zima la kumzalisha kipenzi chetu mama yetu wa nchi kwenye mitandao hiyo ya kijamii? Kwa hiyo maneno haya kiukweli baadhi ya Watanzania na baadhi ya watu mashuhuri kiukweli ilionekana kwamba kama vile walichukizwa sana juu ya hiki ambacho amekifanya mwanadada Mange Kimambi, bako kuamini kwamba huenda mwanadada huyu akili hizi ambazo anazifanya sio zake na kumunga mkono bwana mkubwa Juma Lokole kwa yale ambayo yazungumza kusema kwamba Mange Kimambi analaana. Hii ni kutokana na kuzaa na babake mzazi, jua hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa ukiachana na baadhi ya mastaa mbalimbali juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii kumrushia maneno mwanadada Mange Kimambi, vile vile viongozi mbalimbali wa serikali walizungumza kusema kwamba hata kama tumemshindwa Mange Kimambi, basi inabidi tumpe ukweli juu hiki ambacho anakifanya, kwa sababu sio kitu kizuri. Amekuwa ni mtu ambaye akidhalilisha nchi yetu mpaka kufikia hatua sasa kumdhalilisha rais wetu, kiukweli sio jambo la kufumbia macho, ili kwa sababu anapoendea sasa ni kutengeneza mazingira ya kuichafua nchi kwa ujumla, kwa sababu kama ameweza kumchafua rais wetu ni mtu ambaye anaweza kaichafua nchi kwa ujumla. Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya kiukweli sio kumfumbia macho, inatakiwa achukuliwe hatua juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa baada ya yote bwana kuendelea kumtendea kijamii, watu kumtupia maneno mwanadada Mange Kimambi, wengine kumwambia kwamba ana laana juu hiki ambacho anafanya, lakini wengine ikionyesha kwamba amechukizwa juu ya hiki ambacho anakifanya kwa lazima la kuadhalilisha baadhi ya wasanii wa amini hapa nchi kwa Tanzania. Tuliona siku ya juzi aliacha connection hapo na mkubwa Slay Siaka, ambaye ni mtu ambaye kama vile hana maneno kwa mtandao wa jamii, amekuwa ni mtu ambaye akiwa kimya na wala sio mtu wa trending wala rumors, lakini amekuwa kama vile akimuonea hivi kumchafua kwa mtandao wa jamii, lakini inaonekana kwamba aliacha connection ya bwana mkubwa hapa namzungumzia Lukamba, lakini vile vile inaonekana kwamba aliacha connection ya madada Gigimane siku za nyuma hivi kidogo. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye kama vile akidhalilisha hivi baadhi ya watu mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akizalisha serikali yetu ya Tanzania, mpaka watu kusema kwamba ni mtu ambaye alikuwa hapa Tanzania na alikuwa ni mtu ambaye ameondoka Tanzania, na viongozi wa hapa nchini Tanzania wamekuwa kimpambania ili aweze kupata passport ya kuhama hapa Tanzania kwenda huko nje ya nchi, lakini hayo yote hakuyaona. Amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kuidhalilisha nchi yetu. Kwa hiyo haya ambayo alikuwa anafanya mwanadada Mange Kimambi kiukweli haitakiwi kufumbia macho kabisa, anatakiwa achukuliwe hatua kwa hiki ambacho anakifanya, kwa maana kwamba amekuwa akidhalilisha baadhi ya viongozi mbalimbali wa nchi ya Tanzania, lakini vile vile amekuwa akidhalilisha baadhi ya watu mashuhuri pamoja na wasanii wetu hapa nchi kwetu Tanzania. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend baada haya ambayo yanaendelea kwenye jamii, watu kumrushia maneno mwanadada huyo ya kutengeneza mazingira, wengine kusema kwamba wanatamani hata afe mwanadada huyo, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiwachafua vibaya sana baadhi ya watu wa nchi yetu ya Tanzania, mpaka kufikia hatua kuichafua serikali yetu tukufu ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa haya yote ambayo alikuwa anaendelea kwenye jamii ya kuonekana mwanadada huyo kurushwa maneno kutukanwa, sasa siku ya leo bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram imeonekana kwamba kama vile amewajibu wale wote ambao wanamzungumzia vibaya kwa mitandao ya jamii, na kusema kwamba kwanza anashukuru juu ya hawa wote ambao wanamzungumzia vibaya kwa mitandao ya jamii, kwa sababu wale ambao wanamzungumzia vibaya ndio yeye anaendelea kujipatia kipato, lakini vile vile yeye ndio anaendelea kuishi miaka mingi, na kuweka wazi kusema kwamba katika watu ambao wanaongoza kuishi miaka mingi hapa duniani ni wale ambao wanachukiwa, na mimi ndio maana napenda nichukiwe na watu wengi ili niendelee kuishi miaka mingi. Na kwanza nina maono ambayo nayaona mbele yangu ya kwamba nitaishi miaka 100, na ili niweze kufa lazima nitoboe miaka 100, japokuwa nimekuwa nikiogopa sana juu ya hivi vitisho ambavyo vinaendelea kumtoka jamii, mpaka inafikia hatua nikiwasha gari na waisha wanangu mapema shuleni huku nikiwashusha lengo, na niendapo kama kuna mabomu kwenye hilo gari ni bora nilipuke mimi. Kiukweli siogopi chochote, mimi siogopi kufa, kwa maana kwamba nimejisacrifice maisha yangu kwa ajili ya haya ambayo yanaendelea kumtoka jamii, kwa sababu siwezi kuona haya ambayo yanaendelea kumtoka jamii nikafumbia macho na mimi
mimi ndio sehemu yangu ya ajira kwa hiki ambacho nafanya. Na kusema ya kwamba nitaogopa kiukweli, siwezi kuogopa lolote, na wale ambao wananichukia ndio wanaendelea kutengeneza mazingira mimi kuendelea kuishi. Hao maneno ambayo amezungumza Madela Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuweka wazi juu wale ambao wanatengeneza mazingira kumchukia mpaka kufikia hatua ya kumtengenezea mazingira ya afya, na kusema kwamba yeye haogopi kifo na anashukuru endapo kama atakufa, kwa sababu ameshachoka kwanza haya maisha ya duniani. Ni maisha ambayo yana mambo mengi kiukweli yamemchosha Madela Mange Kimambi. Kwa kauli hii bana, baadhi ya mashabiki wameendelea kumrushia maneno kusema kwamba amekuwa tu ni mtu ambaye kijiami na kujikomba komba, lakini ukweli ni kwamba watu wanamchukia mno na ingewezekana inatakiwa watu ambao wanamfollow kwenye page zake wamunfollow bana, kwa sababu haya ambayo anafanya sio mambo mazuri. Endapo kama watu watamunfollow yeye, pia atatengeneza mazingira ya kuhofia kuona kwamba kumbe kweli bwana watu hawampendi. Lakini wale watu ambao wanaendelea kumfollow ndio wanamtengenezea mazingira ya kumpa kichwa, anaendelea kuzungumza mambo maovu kupendelea jamii, kwa sababu tunaona pia anaendelea kujipatia kipato ambacho kwa udanganyifu kwenye page yake hiyo ambayo inajulikana kwa jina la Mange Kimambi hapo. Na washukuru tu kwa Marekani, endapo kama angekuwa Tanzania, kiukweli watu wenye hasira kali wangetengeneza mazingira tofauti kwa Madela huyo. Maana ambao amezungumza baadhi ya mashabiki ambao kiukweli wanachukizwa sana juu ya haya ambayo anafanya Madela Mange Kimambi kuichafua serikali yetu tukufu na baadhi ya wasanii, lakini vile watu mashuhuri hapa nchini kwetu Tanzania, kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kiukweli mashabiki wamechukizwa sana, na watu mbalimbali wamechukizwa sana, na wananchi wa nchi ya Tanzania kiukweli wamechukizwa sana juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kumchukiza Madela Mange Kimambi, licha yeye kuzungumza kusema kwamba haogopi kufa, lakini vile vile amesema kwamba haogopi wala hashangai juu ya hawa ambao wanamzungumzia kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya Mange Kimambi katika lazima la kuzalisha baadhi ya viongozi wa nchi ya Tanzania na kusema kwamba haogopi lolote? Unahisi kwamba hatua gani ambayo anatakiwa achukuliwe Madela huyu ili kukomesha hiki ambacho anakifanya kwa mitandao ya jamii, hata usalazima la kuizalau na kuinenea maneno machafu serikali yetu tukufu ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, hata usalazima la kudhalilisha? Unahisi kwamba hiki ambacho anakifanya anastahili kupata adhabu gani Madela huyu? Drop your comment hapo chini. I hope you enjoy my video. Fahamu ya kwamba mwisho update bana ndio mwanzo jingine kali ambazo kuna trend hapa Baba Omega, ambacho naomba nikuendelee kusana nasi kwa kubonyeza na kusubscribe, pia usikose notification kubonyeza alama ya kengele kwa sana kupata mafunzo mbaya zetu zote ambazo zikona tena Baba Media kwa wakati. But this is the voice of Barry, just Andrew, the most expensive reporter.